watu wao nyumbani wakaweza kutuelezea, na wao wamesema ile kitu yenye wanataka tu ni kuona mwili wa Aisha umefika nyumbani. Wakasema mtoto hata sio wa maana sana, ile kitu yenye wanataka kuona ni mwili ukiwa umefika Kenya. So ladies and gentlemen, tafadhali, kuna usione mwenzako akiwa amekemboi na wewe pia utake kukemboi. Usione mwenzako amekemboi anakaa maisha mazuri pale nje, pia wewe ukaanza kutamani kukemboi. Usione mwenzako anakunywa pombe pale, anapiga sherehe, anavaa nguo expensive, pia wewe ukiwa kwa contract ukaanza kutamani hayo maisha. Bahati ya mwenzio sio yako. Kwa sababu tumeona watu wengi sana makemboi wenye wamekufa, wengine wametiliwa sumu kwenye pombe, wengine wametiliwa sumu kwenye chakula, wengine hata ndio hao wanapigwa kwa barabara mpaka wanakufa. So that is why we are here to tell you the disadvantages of running away from your bosses. Sio saa zote unaangalia uzuri wa kukemboi. Yes, utakimbia huko nje utapata pesa mzuri, pesa mingi. Lakini hiyo pesa maybe haitakusaidia. Angalia saa hii, Aisha alikuwa na watoto wanne. Saa hii watoto wake wamebaki mayatima. Maybe yeye ndo alikuwa breadwinner kwao. Saa hiyo familia imeangamizwa. Angalia nyota yake ilivyozimwa na huyo mwanaume mwenye alimweka hiyo mimba. Yaani unatoroka unaenda kutombesha wa Nigeria, wa Filipino, wa Bangali. Alafu akisha kutia mimba wewe wanakutoroka tu. Maajabu ya Musa, aibu dogo dogo yenye tunaleta katika nchi za Uarabuni. Na mbona sio Qatar ama ni Dubai? Kila saa tu ni Saudi, Saudi. Wameuliwa, wamenyongwa, wamefanyiwa nini, wameshikwa na miadarati Saudi. Na zingine ni tuangalie hizi vitu, tuangalie vile tutapunguza. Ametoroka, amevunjika mguu Saudi. Alikuwa anaenda wapi? Alikuwa anakemboi. Jamani, mbona wa Kenya tuko hivi? Mbona sio wa Nigeria? Mbona sio wa Tanzania? Mbona sio wa Uganda? Ni sisi wa Kenya wenye tuko huku peke yetu, ama mwataka aje yani? Hebu ona sasa, wamesema hawataki ex-girl. Angalieni wamesema hata mshahara imereduce. Angalieni wamesema nini? Kama una electronic final exit visa, hakuna tena kurudi Saudi. Hebu niambieni tunaelekea wapi? Karibu sana kakangu. So guys, mimi hata unajua guys, let me tell you. Hizi story pia sometimes wakati huwa naziongelelea, zinafikaga mahali zinaanza kukua emotional, zinaota na hizi story. Hizi story za zingine pia zikuangi story mzuri. Mnaweza dhani ya kwamba mimi huwa nafurahia nikiziongelelea, lakini mimi ni binadamu na sometimes mimi get emotion. Unaona? Mimi kwa emotional, unaona? That's why saa zingine hata mimi nafikaga mahali, hata saa zingine nakosa hata kuziongelelea hizi story, sababu mimi naogopa na feeling ni kama yani weird, na feelingi weird. Ni watu wanasemanga ni kama mimi napendanga tu maovu vifanyike ndio niiongelelee. Hapana. Tunaongeanga hizi story ndio ili nyinyi muweze kulearn. Kwa sababu guys, wakati ulitoka Kenya ulienda kufanya kazi, hakuna mahali ulikumeambia mtu unaenda kutombesha wanaume. Unaona? Na nyinyi wanaume pia wenye mko Saudi Arabia pia, wenye mnanisikiliza na wenye mnasikianga hizi video chini ya maji na mnanyamaza, I am warning you tafadhali. Nawaambia, hao wasichana walienda huko kufanya kazi, laleni na wao, si wakatazi kulala na wao, sababu pia nyinyi wote mnahitaji nini? Mnahitaji mapenzi. Lakini tafadhali, protection. Jua wakati unalala na hao wasichana utapata mimba. Jaribu kutumia protection. Hauwezi kuwa wewe mwenyewe kulala bila mwana, kulala na condom si tamu. Oh, kondomu ni beikali. Saudi Arabia kondomu sijui na biwangu wa sijui ile paketi moja ni 50 bob ya real. Sasa mnasikia uchungu kutoa. My friend, starehe ni gharama. Unaona? Atafutengi hata P2, basi mtafute P2 msiana atatumie. Unaona? Sisemi ati musikulane. Juu nikisema musikulane nitakuwa siko fair. Unaona? Juu mko na pesa mshake mboi, mna pesa mingi zile mlikuwa mnaenda kulipwa huko nje mnalipwa.
Lakini wakati unakufa na baba ya mtoto hajulikani, wale wasichana wenye mko na mimba saa hii, wale wasichana wenye mko na mimba saa hii, wenye saa hii mko karibu kuzaa, wenye mmeshikishwa mimba leo, wenye saa hii mmepimwa leo mkapata mko na mimba, wenye leo umeamka asubuhi ukakuta unatapika, tafadhali ita mwenzako kando, mwambie hii mimba niko nayo ni ya fulani. Ndio wakati kitu itakufanyikia, tutatafuta baba ya mtoto na atawachwa na mtoto. Sasa hivi angalia wale kemboi wenye wanaishi nao msichana mwenye anaitwa Aisha. Hao ndio wanabeba msalaba. Kwa sababu waka toto ni kadogo, kanahitaji kunyonya, kanahitaji kufanyiwa nini. So ina, kuna possibility, kuna kemboi hapa endangi kazi, yeye ndio analea mtoto. Kwa sababu kuenda kushiki kutupa mtoto kwa garbage, sipo wa. Na kama hawa wasichana pia wanaweza kuwa wabaya, pia wanaweza nyonga haka wasichana na waseka toto na waseme kalikufa. Lakini unakuta kuna watu wako na roho mzuri, haizi akafanya kitendo kama hiyo. Ni ungwana kweli nauliza, kuweka wenzako kwa situation kama hii, wewe mwanamke mwenye umebebeshwa mimba hapo, wakati ulikuwa unalala na mwanaume ulikuwa unasikia utamu. Sasa hivi na kuongelesha sasa hivi. Hautaki kusema nani amekupatia mimba, ni nani mwenye alikuwa anakumonisha usiku, hautaki kusema. Nauliza, saa hii familia ya huyu Aisha sasa hivi, hawajui venye hiyo mwili itatoka Mombasa na ni familia ijiwezi. Saa hii wanachangisha pesa. Saa hii hata wajui wataanzia wapi. Hawajui hata ni wapi wanafaa kuenda ndio waweze kuchangiwa, ndio mwili iweze kutoka Saudi Arabia. Imagine wanasema hata wataki mtoto. Unadhani ni kupenda? Juu hawajui kutaendaje, wataambiwa baba ya mtoto. Baba ya mtoto hakusemwa. Huyu msichana hakusemanga baba ya mtoto. Na uwezi jua kama huyu msichana alikuwa nalala na wanaume wengi. Kwa sababu kuna wasichana pia Saudi Arabia wanatumia sehemu zao za siri ama ujuzi yenye wako nayo katikati ya miguu kutafuta nayo pesa. Sasa hatuwezi tukajua hii mimba ilipatikana aje, kwa sababu zile story tunapewa ni story mingi. Huyu anakuja na hii, huyu anakuja na hii. Huyu anakuja na hii, huyu tutasikiza gani, tutaacha gani? Guys, hizi story tunaletea wangu. Nyinyi ndio wanga mnatuletea hizi story kutoka Saudi Arabia. Hakuna mtu ashaji kuja kwa ground akaona venye wasichana wanashikisha wangu wa mimba. Tukaambiwa hao wanaume wanaishi hapa kwa hii nyumba, tukitaka mimba tunakujanga hapa, hizi ndio vitanda wanatugaragazanga, hizi ndio vitanda, hakuna mtu ashaituambia. Hizi ni stories za kuletewa. So guys, mzichukue tu venye ziko hivyo, mcomment hapo, museme, na hata nyinyi mtoe wa maoni. Ungekuwa wewe umeletewa story kama hii, ungeiongelelea aje? Kwa sababu our job is to make sure ya kwamba tuna report each and every incident yenye na happen Saudi Arabia, ndio kuweze kuwa na record ya kwamba this is how our Kenyan girls are dying. This is the way they used to kill themselves. Tunataka kuwe na record. Wacheni kufanya hizi story tukose content. Lakini tunafanya content at the same time pia tuna keep awareness. At least mkae mkijua ya kwamba unapofika huko na kekemboi, usipofunga miguu zako utapata mimba. Usipopata mimba utapatwa na mauti. Na usipopatwa na mauti, my friend, wacha nikuambie, a lot unaweza patwa hata ukimwi. Wasichana wangapi wamerudishwa Kenya sababu ya ukimwi? Wasichana wangapi hapa hivi tumewapostia hapa wakiwa na kisonono mpaka kwa The Ivano TV pale Telegram, tumewapostia vitu mingi sana. Mmeona wanawake wakiwa na vidonda kwa vinembe. Mmeona? So if you are watching this video and you are listening, please ask yourself so many questions. Yes. Yeah, hata my brother ni kama amesahau, tumewapostia mpaka huyo mwanaume mwenye alitolewa sehemu zake za siri, zikatolewa zikawekwa kando. Yeah. Ni wangapi wenye tumeona? Apart from huyo, kuna ule msudani mwenye walifanyia maneno. Huyo alifanikiwa kwa sababu hawakumkata. Ukienda pale kwa Telegram utajionea maneno. Hmm? Imagine mtu ametoka Kenya juu ya mashida zake, amefika hapa, ashakuwa mtu wa kuingi, ashakuwa merimela. Merimela, Wakenya wamekuwa merimela hapa, wanakulwa na kila mtu. Hata mliwasikia wakisema wanakulangwa mpaka na mapolisi wa hapa. Walisema mpaka wanakulangwa na hao watu wa Kenya Embassy, yani merimela. Merimela, shimo unaingiwa na kila mtu. Alafu to make the matter worse, auogopi kutumia CD. Unataka kitu fresh, kitu yenye ni tamu, kitu yenye kikumwagia unasikia. Ai, wa Kenya. Anyway guys, sisi hatuna la kusema. We are not God to judge you. We don't know why you had to run away from your bosses. Acheni tumalizie hapo, tuambieni hapa chini. Na kama kuna mali tumeongea vibaya, tunaomba tu mtusamehe. Sisi tunajaribu kuambia watu sio vizuri kukemboi. Hata kama uko katika ile situation ya kama si kukemboi nitakufa mimi, afadhali uende to the nearest mosque ama to the nearest police station.
ama utafute taxi kupeleke Kenyan Embassy ama deportation center. You have so many options. Options hiyo ya kukemboi. Juta kemboi, utaenda uko nje either utoke na ukimwi, ama mtoto, ama ukufe ukifanya nini abortion, ama ushikwe, bosa kudanganyishia umemuibia pesa zake na magold. So be very careful. Acheni sisi tumalizia hapo and tunawapenda sana watu wangu. Yes guys, sivyo tu venye nani amesema, the Ivano amesema, we will be looking forward to this. Kama familia yake watapata kuna na mahali penye watakuwa wanachangisha pesa, kama kuna venye watakuwa na place watakuwa wanachangisha anything, wewe tutawaguide, tutawaelekeza, tutakuja hapa tutarekodi na tutawaambia ni mahali fulani, just go there and help whenever you can help, so that hii familia iweze kujua venye itatrivi mwili kutoka huko mpaka Kenya. So guys, until next time guys, don't forget to subscribe to the Ivano TV and don't forget to subscribe to me. So guys, ndio tuzidi kuwaletea hizi story. Au vipi guys, mimi sina mengi, until next time, God bless you. Yes guys.